Instagram nikiwa nimepungua sana. Wengine hamuamini, mmesema mama Franjo unatudanganya, umeedit picha. Wengine mkasema mama Franjo umetumia nini, tuambie, umekula nini, umekunywa nini. Anyway guys, so niko hapa kuambia kitu gani au imekuwaje nimepungua. Kwanza nimepungua, zile picha sija edit wala sija fake. Nadhani kama mtu umeangalia hii video ulipoifungua tu umeona dalili kwamba mwili kwa mwili umepungua. Sababu kama mliniona mwanzo nilikuwa mnene, sura lote lilivimba, ilikuwa hili limemuka. So nashukuru Mungu na hivi nimepungua moja kwa moja, sura yangu na yenyewe imepungua vile vile kama mwanzo, ime yani imepungua, imeenda na yenyewe. Umbo lilikuwa nimejaa kama nimefisha vitumbua. Anyway, yes guys, so sijafoji, zile picha ni za kweli, nimepungua. Na yes, kwa hiyo nipo hapo kuelezeni kwanza kusema kwamba ni kweli nimepungua. Lakini kwenye kusema kwa nini nimepungua hapo kidogo inakuwa mtihani, kwa sababu kama nilivyowaambia, mimi sijapungua kwa sababu ya kuna kitu nimekunywa au nimefanya. Hapana, nilikuwa na matatizo kama nilivyowaambia ndani muda mrefu, lakini 6 months hii ambayo sijafanya video ndo matatizo nilikuwa nayo makubwa, naweza kusema kwa mimi binafsi. Kwa hiyo kipindi chote hiki cha matatizo nilikuwa na move sana kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Especially mwanzoni zamani nilikuwa ni mtu tu, ninatoka tu shule niko nyumbani, lakini ndani ya miezi 6 au zaidi pengine ilikuwa ni siku nzima nitoka asubuhi nyumbani baba mpaka usiku. Naona kwa siku nzima niko unterwegs, on the way siku nzima, huku kule. So hiyo imenifanya ni ilikuwa kama kwangu sports, kwa sababu kuna kipindi nilikuwa natembea mpaka miguu yenyewe inakataa kwenda, but I still have to go on and on and on. Nilikuwa na matatizo mengi sana. Anyway, kwa hiyo yes, hiyo ndio imenifanya nipungue guys. Na mtu unajua ukiwa na matatizo una stress, sometimes huli vizuri au huli kabisa. Kwa hiyo hii imenifanya nipungue hivyo, nimepungua zaidi ya kilo 30 nafikiri au 25. Na kwa mtu mwingine au mtu kitumia dawa au kitumia njia yote ili kupungua zaidi ya mali kama ni mazoezi, ukipungua kwa muda mchache hivyo kilo nyingi hivyo, lazima uharibike ngozi, lazima uwe na lose skin is. Hiyo ni mbaya sana, hata wewe kama uko kwenye process ya kupungua, jitahidi sana angalia kitu gani unachotumia, kama ni madawa au chochote kile, isiwe na ina usifanye, usitumie dawa yoyote au chochote kile kupungua kwa muda mchache kwa kilo nyingi sana, itakuharibu ngozi, utajuta. Mimi nashukuru Mungu nimepungua kwa sababu ya sport, yani kwa njia ya sport naweza kusema, kwa mimi nilikuwa natembea sana, nimefanya nitembee sana au nikimbie sana. Kwa sababu nilikuwa na kama ni asubuhi naenda kwenye gari lazima nikimbie, naenda nakimbia na varudi nakimbia huku. Kwa hiyo ilikuwa kama kwa mimi ilikuwa kama ni sport, umeona. Kwa hiyo ndio imenisaidia, imekaza mwili wangu, imerudi kama zamani, yani imesqueeze back, sio kama zamani, lakini sijafikia, kwa sababu sasa hivi nina kilo karibia 62, na mwanzo ni zamani kabla sijajifungua nilikuwa na kilo 58, kwa sasa hivi na 62, umeona. Na hivi sasa hivi nimetulia kidogo, nahisi nitagain kidogo, kwa sababu ratiba yangu sasa hivi na kipindi cha matatizo yamebadilika tena, nimekuwa tena relaxed kidogo. Kwa hiyo najua nitagain tena kidogo, lakini sitafika kama mwanzoni, sitaweza kufika kule hata iwaje, kwa sababu ninanipa sana, sababu ya nilipojifungua nilikuwa nakula sana, nimenyonyesha mtoto hivyo. So anyway, kwa hiyo siwezi rudi tena kule, lakini naweza nikaongezeka kupungua au naweza nikaongezeka tena kunipa kidogo kutokana na shughuli zangu. Kitu kikubwa sana kwenye kupungua ni shughuli zako za kila siku. Kama wewe ni mama wa nyumbani, upo tu nyumbani, kupungua kwako kama si kwa ukisema tu tegemee diet peke yake haitoshi. Yaani utajidanganya. Mimi nilishafanyaga kila aina diet. Baba Franjo akawa ananiambia mizunguko yako midogo. Ila ukishakuwa na ukianza kama mfano ni kazi sasa au shule pia haitoshi, kwa sababu utaenda labda utarudi tu haitoshi. Kama una mtu ni mwenye mizunguko au kama unafanya kazi, hiyo itakusaidia uruzi weight
haraka sana, kwa sababu umekaa nyumbani kwa muda mrefu. Kwa unavyoenda kwenye mazingira mengine ya kuzunguka, kutembea, kuzunguka, kutembea, automatic utaruzi weight, yani tremendous, yani utaruzi weight haraka sana. Anyway, so mimi nimeruzi weight kwa njia hiyo. Nilikuwa na matatizo, kula yangu haikuwa nzuri sana, kunywa maji yangu haikuwa nzuri sana, pamoja na hivyo nilikuwa natembea sana, tembea na kimbia, mazoezi, nasema mazoezi in such way. Yes guys, so nitasimama na kama mnavyoniona nimepungua, yani sitoke a joke guys, kutoka kule sijafikia bado hii gauni. Mnaweza mkushangaa, sema my friend, mbona naipenda sana chai kuona umevaa. Ni kweli guys, hii gauni kati ya baadhi ya nguo zangu zile zamani kabla sijajifungua, kati ya nguo ambazo nilikuwa sijaigawa ni hii hapa. Kuna mtu anajijua mwenyewe, Fudengi, unajijua, nadhani video naiangalia, ulikuja ukachukua nguo zangu zile ndo zamani ukajidai wewe modo, nikakukatalia hii nguo. Nilikataa hii kumpa huyo mtu Fudenge, anajijua mwenye, kwa sababu nilimwambia hii nguo nataka nijipime nitakapo kuja kukonda, nitakapokuja ku lose weight, baby weight, na hii ndio itakuwa kipimo changu. Kwa muda mwingi sana nilikuwa naipenda kuivaa, naangalia from time to time, nikawa naangalia, ikafikia kipindi inaingia lakini kwa kushida, lakini sasa hizi inaingia bila matatizo. So guys, nitasimama, ndio maana nimeivaa nguo tena ili niweze kuonyesha before and after. Umeona hii nguo naipenda sana, sababu inani onyesha kiasi gani nime lose weight. Na sababu ku lose weight is not easy guys, it's not a joke. Nyie mnajua mimi na pasaruti sana watu ambao wanahangaika kulizi weight, kwa mimi mwenyewe nilikuwa huko na bado niko on the way, lakini nashukuru Mungu nilipofika. Anyway guys, ngoja nisimame muone nimeruzi weight kiasi gani. So let's go, let's go. That is all. Leo naona mmeona video, maana wengi mlikuwa mnadhani I'm joking, mama fulani anatania, labda anafanya editing, but leo mtaweza kuona hii video. Nimejaribu kuweka mapause guys kidogo. Anyway, don't mind guys, I'm a little bit crazy. Anyway, so video nyingi sitakuja, na mniombe kwa Mungu niweze kupata leseni yangu ya udereva, cause nitaweza kuzurula all over. Mimi ni mzurulaji guys. Nadhani muda mrefu sana sijazurula, been long time,
but nitazurula, mtaweza kuona miji mingi na vitu vingi zaidi nitaweza kushare na nyinyi kuhusu Ujerumani. Video nyingi zitakuja, mambo mengi, lakini pia msahau comment chini bila hapo niambie wewe unataka niongelee nini, ukiacha story ya kutekwa na hiyo, hiyo definitely nitaiweka, definitely inakuja, yani haraka sana nitaiweka, but kitu gani kingine unataka nikiongelee? Tell me anything, chochote kile unachotaka niongelee kuhusu kazi, kuhusu nini. Mimi nina vitu vingi, lakini wewe unapenda kipi nikianza nacho? Guys, nina vitu vingi kwenye store yangu. So guys, hakikisha una subscribe hapo chini, na nashukuruni sana kwa 5000 subscribers. Asanteni sana, endeleeni kusubscribe, comment. I miss you guys, I love you guys.